Wewe kama presidential candidate wa Kenyan Party of Kenya, ni mambo gani utafanyia wananchi kuweza kuchaguliwa kwa president? Okay, nikichaguliwa kwa president, kitu cha kwanza, makampuni yote ya mahindi watakuwa nasiaga mahindi, wanapika ugali kwa kampuni, inaweka kwa packet. Kwenda supermarket nunua ugali limepikwa. Hii ndio tunaweza kuleta kwa basi. Ndio itakuwa ni maendeleo. Kuna jambo lingine? Ya pili sasa. Wakenya watakuwa na haki ya kikatiba ya kucheka wakati wanapigwa passport. Utakuwa na ruhusa ya kusmile, kuchukua huduma namba au kuchukua ID, utoe meno yote na kuna mtu atakwambia kitu. Kitu kingine nataka niongeze. Nimeona data watoto wetu, ngangalia magoti yao watoto wa primary. Magoti machomo najua. Sana nataka nikiingia president, watoto wote wa primary wanavaa longi. Yes. Hii mambo ya short tumekataa. Alafu na sera yangu ya mwisho. Kwa serikali yangu pia tutaweza kutoa chemistry katika syllabus. Alafu kwa chemistry tuweke motorcycle studies. Ili kutoka shule ukatane na ruta kupatie ndudi ujue kuendesha. Yes. Hiyo ndio niko nayo kwa leo. Siku election mjitokeze, mniwekee kura Against the Youth Party of Kenya. Kuweza kupeleka Kenya mbele. Na kila Kenya atapata matatu. Kila mtu atakuwa na matatu yake. Mtoro picha yake. Nitachagua kwa State House. Itakuwa ni maendeleo.